up you guys? Welcome to my YouTube channel. And I breathe. What's up you guys? Karibuni kwenye video. What's up you guys? Welcome to my YouTube channel. Kwa introduction, kwa majina naitwa Maria Steven, ni Mtanzania na vile vile ni mjasiriamali. Kama ni mara ya kwanza unaona video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Kwenye channel hii tutafundishana maana halisi ya friji pamoja na matumizi yake. Kwanza kabisa tutafundishana ni namna gani friji inafanya kazi. Badala ya hapo tutafundishana jinsi ya kuosha friji na kuweka vitu ambavyo vinaweza vikasaidia friji yako isiweze kutoa harufu. Na mwisho kabisa wa channel hii tutafundishana na tutaelezana mbinu tofauti za jikoni, lakini hasa katika upangiliaji wa friji na vyakula ndani ya friji. Kuanzia matunda, mboga za majani, vyakula ili viweze kukaa kwa muda mrefu, kuanzia muda wa wiki 2 mpaka mwezi mzima. Basi kaa karibu na channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video. Subscribe hapo chini, anytime nikianza kupost video utaanza kuona notification. Mambo ni mazuri sana, hakikisha unamwambia na mwenzio. Mpaka siku nyingine, kwaherini.